Bwana, msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara tutashuhudia mengi sana. Nilikuwa napiga story na washikaji fulani vikitani wakawa wananibishia. Jamani, Yanga sasa hivi wamejipanga, jamani. Bwana, walikuwa wananibishia kwamba Fumani Yusuf kwamba mamilioni na mamilioni yametoka pale ili kuweza kusababisha mambo fulani vya katika ubora wa kimataifa. Alafu atakana nibishia hakuna mamilioni yoyote. Sasa mimi nataka nikwambie wananchi tu wa kawaida. Bwana Sholobwenzi, hebu waeleze hawa kitu gani ambacho kipo pale katika Yanga sasa hivi. Yanga imemsajili Asmani Yusufu milioni 120 za kibongo. Mchezaji wa Kitanzania tu. Wewe unamsajili banda milioni 70 mchezaji wa kimataifa. Sasa ndio maana tunajiuliza, nyie mko serious au mnatania? Kwa sababu Yanga sasa hivi JSM achaamua maana safari hii kuwa maana yake weka muziki kwa kweli. Yaani hata kama siara. Yaani kia mtu ninja. Yaani pale umeona pale. Pale nje yuko Makambo, ndani yuko Maeka. Sikiliza stori za nyao.